Wakati mwingine wanaume zoea kumpa mwanamke pesa ambayo hazina kazi. Mpe tu pesa mbe baby, hizi sekanti mili ni zako. Musi unuzi utazifanya nini? Niye ndo najua mahitaji yako. Sasa jamani, mwanamke akitaka nguo ya ndani, akitaka nguo ya ndani, akwambie bei, nataka nguo. Akitaka suti, bei nataka suti. Akitaka nini, nataka bei, nataka mswaki, bei nataka mafuta, bei nataka hivi, bei nataka ah. Si, kuna mwingine mahitaji mwanamke anakuwa nayo ya siri, hawezi akakwambia. Mko mnajua hili? Mke kama kuna jambo linamtiaga haya, anasikiaga aibu kuja kumwambia mpenzi wake au mume wake, bwana, nahitaji lako tax. Bina mpaga shida sa wengi bina washindaga hasa kwa mwanaume anayempenda. Sasa wewe mwanaume kama umpagi mwanamke hela, haumhudumiai kwa sababu hakuna kitu tampaga mwanamke kitamfurahisha zaidi ya hela. Hilo tukubaliane my friend. Mwanaume, kuna wanaume wachoyo mpaka kwa uchoyo anaenda duka, anaenda sokoni kuemea mwenyewe. Ile mke asinigavui. Raha ya mwanamke ni kudokoa. Raha ya mwanamke ni kugavua. Kama mlikuwa mjui sana mwambie. Nataka napendana na mwanaume, napendana na mwanamke, niko kwenye ndoa yangu, najihisi furaha kwenye ndoa yangu, mapenzi yangu yalikuwa mazuri mwanzo, lakini kwenye yanafikia nasikia kwamba nataka ni move on, nataka nitoke kwenye hayo mapenzi. Sikiliza vizuri. Sasa jamani, mimi nimependa kwa kweli. Nimempendaga udada, nampenda sana, nampenda ukaka, nampenda mke wangu, nampenda mume wangu. Lakini sasa kuinafikia mimi nasikia nataka nibitoke emo. Nitumie Kiswahili kabisa cha mjini kwetu. Nasikia nataka nibitoke emo. Sawa. Darasa la leo sasa tunataka kuelimishana ni vipi, ni hili. Kama nilivyosema mwanzo, unataka kuachana na hayo mapenzi. Unataka kutoka kwenye, unataka umwache huyo mwanamke umuhebe. Sasa unataka utoke kwenye ndoa yako, wachani kabisa na ndoa yako. Yaani unajikuta kama unataka wachani kabisa na mapenzi. Lakini maswali matano hisia tu. Kwa sababu hisia zina tabia moja. Hisia utashindwa kujizuia. Ndio tabia ya hisia. Hisia utashindwa kujizuia. Hata pawe vipi, hata pafanyike nini, utashindwa kujizuia tu. Utajikuta umemkumbuka kumka tena, utajikuta unampenda penda, utajikuta unateseka, yani utajikuta, yani hizo ni hisia. Yani ndio wale watu ambao wanachukua maamuzi alafu akitoka hivi baadaye anajutia kwa sababu amekurupuka, hajakaa chini na tafakari ile ambayo nalizungumza. Lakini kuna mwingine anasema hivi, mimi na move on, natoka. Ina maana kama anatoka na kama ametoka, hatuwaza tena. Yani hatumfikiria huyo mtu tena, hatumwaza, hatumuona, hatufani. Na mambo ni magumu sana kupambana nayo. Ni magumu sana. Kuna mtu unakutana maskini na Mungu, bado anampenda mwanaume, bado anampenda mume wake, bado anapenda ndoa yake, bado anapenda mapenzi yake, bado anapenda, lakini anajifosi. Hakuna. Kimbembeleza atanizarau. Nikirudia tena niko ndugu yangu, sio wewe, ni hisia. Umekurupuka kushika maamuzi ya kuachana naye kama kabla haujajua kama ni hisia au ni uhalisia. Kwa hiyo ili jambo la kwanza nataka kujiuliza. Nataka nimwache. Ni mimi kweli nataka nimwache huyu mwanamke au ni hisia, ni bishobisho, ni hasira tu zimenipanda, amenifuruga tu, amenisumbua, naona nitesa tesa, nikoroga, udada amekuwa tu wafujufujo chafujo. Nataka nimwache. Hey, hapa sasa unatakiwa kuwa makini sana kaka yangu, dada yangu. Jambo la pili. Naweza kuishi bila yeye? Sikiliza, ana maswali muhimu sana kujiuliza kabla kujishika maamuzi ya kumwacha huyo mpenzi wako. Kabla kushika maamuzi ya kumwacha, ya kuomba talaka. Kabla kushika maamuzi ya kuachana na huyo mume wako au mke wako. Je, unaweza ukaishi bila yeye? Hapa sasa ni pazito kidogo. Na nitapakawia kidogo. Kuna watu wako hivi, kuna wanawake au wanaume wako hivi, wana tabia. Anaona mimi siwezi nikaishi bila yeye vipi? Na wakati naona kama naweza nikaishi bila yeye. Kwani yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Yeye ni hivi. Kuna wanawake kuhivi, anajisimama tu eko. Au ndo tawana mwanaume tu. Hai, misi nikaishi bila yeye. Sijui vitu gani. Lakini my friend, nisikilize vizuri kwa faida. Kuishi bila wewe,
haimaanishi kwamba wewe ni Mungu wake, haimaanishi kwamba wewe ndio pumzi zake, haimaanishi kwamba wewe hapana anaweza kaishi bila wewe na mambo yakaendeka. Lakini hapa namaanisha nini? Hapa nataka niongee nini? Nasema namaanisha kuishi bila wewe ni kuishi bila yeye ni namna hisia zako zinakuonesha, ni namna ulivyomzoea, namna unavyompenda, namna unavyo alafu kuna akili zingine za kijinga waga tunakuwa nazo sio wa binadamu kwa kweli. Unakutana unasema da mimi ndio nilikuwa nazungumzia hapo mwanzo. Yaani nikimbembeleza, nikienda nikamwomba msamaha, nikifanya nini ataona niko mjinga sana. Hapana dada yangu, hapana kaka yangu. Inaweza ukaishi bila yeye wala usiishi bila yeye kwa sababu inawezekana ndio anakuweka mjini. Hey, inawezekana ndio anakuweka mjini. Licha ya kukuweka mjini, inawezekana kuna mambo mengi sana yanakutanisha ambayo maskini ya Mungu ukiyakosa katika uhalisia wa maisha yako ya kawaida, utatisika, utasufiri muda mrefu sana. Utapata tabu sana. Kwa hiyo ndio maana ya neno naweza nikaishi bila kabla kushika maamuzi yoyote. Kabla kushika maamuzi nataka nimwache. Fikiria kwanza hili. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Je, nitapoteza nini endapo nitakubali tuvunje mahusiano yetu? Sawa, uyumuhungu na uyumuhunda, simpendi tena, simtaki, umanamke simtaki tena, simpendi. Lakini jiulize swali. Katika mimi kutomtaka umanamke wala umanamke, unapoteza nini katika uhalisia wako wewe? Yani katika ile maisha ya uhalisia, katika ile kawaida yako wewe, unapoteza nini? Unapoteza wala hupotezi? Hapa inawezekana ukawa maskini ya Mungu kupendana na huyu mwanaume ndio ambaye alikuwa anatoa, alikuwa anahudumia familia yako, ndio alikuwa anakuhudumia wewe, ndio alikuwa anasaidia maskini marafiki zako. Labda aliwahi kukuahidi akasema maskini na Mungu, baby nitakulipia Minerva, na kweli akawa anakulipia shule, labda university, kwa kulipia university anakuwa kulipia huduma nyingi nyingi, anakulipia mambo. Lakini sasa okay, unataka kuachana naye, alafu mnaishi vipi? Kwa hiyo inawezekana maskini ya Mungu mmeshazaa mtoto, mko na mtoto, lakini fikiria sasa tunaachana naye. Kwa nini nisirekebishe tu haya matatizo ambayo tuko nayo mimi na yeye, alafu tukaendelea tunaishi pamoja, tukaendelea tunapendana tu, tukaendelea tukawa pamoja vizuri? Kwa nini nisiendelee kwa hivyo? Haya ni mambo ya msingi sana, my friend. Kwa hiyo je, nitapoteza nini endapo nitakapovunja mahusiano na huyu mtu? Unataka umuache maskini ya Mungu? Huenda huyo mwanaume ambaye unataka kumuacha alikuwa msaada mkubwa katika maisha yako. Huenda huyo mwanamke ambaye maskini ya Mungu alikuwa na program, alikuwa na process za kwenda Ulaya, na wewe pia ulikuwa na faida za kwenda Ulaya au ndani yake. Sasa huenda mkiachana naye Ulaya tena utoipata. Hapa nataka kusema kitu. Sitaki kumaanisha kwamba kwa sababu ya vitu fulani labda ulikuwa unamtoa echo, labda ulikuwa ndio ukubali maumivu, ukubali kuteswa, hapana. Lakini take your time, chukua muda, tazama vizuri tatizo ni nini kwenye mahusiano yenu. Ili tatizo linaweza likarekebishwa, na huaga mimi kila siku nasemaga neno. Kwenye mapenzi hakunaga neno hakiwezekane. Neno haliwezekane, haliwagi. Yaani ukisema mwanamke anakuambia, anambia baby mimi nataka nije kutoa mahari kwenu. Ah be, subiri kwanza, hivi haiwezekani. Be, mpenzi wangu hivi nakupenda hivi. Ah be, subiri hivi. Analeta mahoja nyingi au anakuambia haiwezekani. Kwenye penzi neno haliwezekana huaga halitumiki. Bali kama ni jambo ambalo ni labda hamuelewani kwalo, haliko linaenda sambamba, mnakaa chini mnalizungumza vizuri, mnalichapa, na lazima suluhisho itapatikana. Kama maskini Mungu mwanaume kazi zake ni za kuingia usiku sana nyumbani, kama labda ni mlevi, kama labda amesha kuwa na tabia mbovu mbovu, usigumuki tu unajitatamua. Kuna dada mmoja ni mama, by the way, tulikuwa naye siku jana sehemu moja hivi kwenye show, akasema hivi, Isaac,
tajiri hanunuiwi. Nikamwambia what? Yeah, tajiri hanunuiwi. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akanambia yeah. Sasa wewe ni mke, wewe fikiria, wewe ni mke ndani. Wewe ni mke ndani, mwanamke ndani kabisa wa ndoa. Au wewe ni mpenzi, unapendwa kabisa. Yaani kila kitu unapewa. Sikali watafiti wote wamekubalianaga na hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaume wameumbwa katika maumbile ya matamanivu. Ndio hivyo. Lakini sasa ndio maana hapa wanawake nataka kuambia jambo. Kuna umuhimu sana, sana, sana. Kuwa mpya kwa mume wako, kwa mpenzi wako, kila siku unakuwa mpya. Jiupdate. Wanaume ni watu ambao asilia wanaume wote, na mimi nikiwemo, tunapenda vitu vipya kwenye macho yetu. Ndio maana kuna mtafiti mmoja akasema mwanamke yoyote anaishi na mwanaume au mwanaume yote anaishi na mwanamke, baada ya siku 90, siku 90 jour, baada ya siku 90 tayari anakuwa shakuwa wa kawaida kwake. Yani mwanaume yoyote akiishi na mwanamke 90 jour ndani, tayari mwanamke anakuwa shakuwa wa kawaida sana kwake, wa kawaida sana. Unajua kinachobaki sana kitu gani? Kinachokuwa kinabaki ni kujifunza. Ni kujifunza namna gani utajitengeneza, yani kuyubura. Unataka mwanamke shazali moja amezeeka? Unataka mwanamke unaenda kwake. Haya tuliyozungumza kwenye zile tabia nani za wanawake ambao hawafai kabisa kuwaoa. Mwanamke mchafu lakini msafi akitoka. Yaani wale wanawake ambao akitoka kabisa utamwona ni mrembo sana, ile naenda kwake, naenda kwa utashanga. Awe mwolewaji au ni. Sasa unakutana hasa sasa acha nje kwa mwolewaji, wanawake wenyewe kwenye ndoa zao. Maskini ya Mungu, namkuta mwanamke ameolewa lakini mwanamke mika huyo ameshebededa, maziwa haya yamemwagika chini. Mabiribiri yako na mwika mkanzu amevaa. Sijui mara one bamejama nzi. Mara sijui vyombo vimesambaa. Chumbani chumba kinanuka. Yaani hana muda mmoja, chukua siku moja apambe nyumba yake itengenezee mazingira. Sasa wewe tengeneza mazingira uchafu uchafu ndani. Tambua kwamba mume wako kama mna 20 miaka miwili, kama mna 20 miaka mitatu, Aisha kuona wa kawaida. Ndivyo wanaume walivyo. Aisha wewe kwa kushakuwa kwa kawaida sana. Sasa akienda nje huwa anaona vitu vingine, vyombo vingine vipya, vipya, vipya. Lakini hivi vyombo panakuwa sababu zingine za kutovikubali au kutovichukua, avijisogezee sana. Ila kama wewe ndani utazingua, au kama ambao huko kwenye mahusiano mnapendana mna date utazingua, basi jua kwamba huku tayari mambo yanaharibika. Lakini pia hii mchezo uje pia na kwa wanaume. Kuna wanaume ambao kwenye ndoa zao kazi yao ni kuvuruga wanawake zao, wake zao kuwatesa, kwa mwanamke atavaga nguo nzuri siku ya laidi tu, au siku ya Pasaka, siku ya bonani. Yaani siku ya sherehe ndio mwanamke amevaa nguo nzuri. Mwanamke kusema apate rasio mpaka apige kelele. Mwanamke kusema apate riski maskini na Mungu apate mpaka apige kelele. Tumeyazungumza wiki iliyopita. Tukasema na hivi hata niarudie kwa sababu napenda turudie ya mambo ili msikilizaji unayetusikiliza saizi kama kutusikiliza wiki iliyopita, ujue kuwa hizi darasa lazima zikufunze jambo. Mwanamke au mwanaume, hapa niko kwa wanaume. Wanawake nimeshamaliza. Niko naambia uchafu uchafu wao. Wanawake acheni uchafu, wanaume hawapendi uchafu. Yaani mwanaume akisikia una rehe tu mbaya, anaweza asisemi, lakini huko nje akipata kani kana rehe nzuri hauna bahati. Kama una mambo mengi mengi, mwanamke ni mtu ambaye anataka una mambo mengi mengi sana. That's why wanawake kila siku vipodozi vinatolewa vipya. Kila siku fashion nguo ni mpya. Kila siku viatu ni vipya. Kila siku wanawake wanakuwa na mambo mapya. Kwa nini? Lengo ni kuwa update na wewe pia uwe mpya. Wewe mwanamke uwe rukumu podo siku ya mariaji yako. Yaani mwanamke utara yani mpodo wake ni siku ya harusi yake. Ndio alipigoga mpodo. Hey mama we. Sasa siku moja nakutana mwanamke. Jema moja ndio anapiga story anambia Isaac, mimi siku moja nikutana na mke wangu anatoka nyumbani. Nakutana mke wangu ni wewe. Mbona umewaka kulikoni? Mme wangu naenda kwa harusini. Lakini akiwa kwake anachakarika bala. Sasa wanawake jueni, wewe kijishikashika mchafu mchafu, kijishikashika kawaida kawaida, mwanaume baada ya siku kadhaa na kuona kawaida sana, mwisho wa siku akiona vyombo vingine nje huna bahati. Lakini ukiwa unajiupdate, ukiwa unajitengenezea mazingira. Kuna wanawake maskini Mungu wana bahati nzuri. Ameshazaa paka watoto 4 5 bado hajazeeka, yuko vizuri. Mimi mama yangu Juma Jux, nikupige story. Mama yangu mimi ameshazaa, mama yangu sisi nyumbani tuko watoto 10.
Mama yangu mzazi Bi Mariam ameshazaa ana watoto 10 mpaka leo anatongozwa. Mpaka leo kuna watu wanamuomba harusi wa muo. Can you imagine? Nini mazingira? Like ili kujitengeneza. Yaani unakuona kama vile mpya mpya kila siku. Yaani mwanamke kuona kuna mpya. Kile kuona mke wangu mbona unakuwa mpya mpya? Unakuwa mzuri mzuri, msikio unakuwa kibaju baju. Hapo jua utakuwa na asilimia nyingi sana za kupunguza hata zile shahwa za mume wako asiendiendi hovyo au mpenzi wako. Turudi sasa kwenye point ya wanaume nao. Nilikuwa nasema wanaume. Ndio maana kwenye wanaume huaga mimi nakuwa mkali sana. Wanaume wasiowapa pesa. Hii nataka nirudie jamani. Najua wiki iliyopita niliwachanganya akili sana wanaume. Na hivi nataka nirudie. Wanaume wasiowapa pesa wanawake zao. Wanaume wasiowahudumia wake zao au wapenzi wao. Tambueni kuwa mna asilimia ndogo sana sana ya kuwa mko wenyewe kwenye mahusiano hayo kabisa. Mwanamke anaweza akawa anampenda mume wake, anaweza akawa anampenda mpenzi wake, anampenda, anakupenda kichwa kuuma, lakini akawa anaenda kulala na mwanaume mwingine nje ili ampe pesa aje aeme ndani. Can you imagine? Kuna wanaume, kuna wanawake wanaishi kwenye hizo kondisio. Kuna wanawake wanaishi kwenye hizo hali. Mimi nishapata hizo kesi sana. Utaona mwanamke maskini na Mungu anaishi kwenye ndoa miaka mitano misita, lakini maskini na Mungu anateseka. Haki ya Mungu anateseka. Anateseka maskini ya Mungu. Sasa unajikuta mwanamke mazingira yake hayaeleweki. Anakwambia mimi mume wangu yani shida. Mpenzi wangu hanipagi hela. Mpenzi wangu. Sasa unataka mwanamke aishi vipi bila kumpa hela? Ndugu yangu. Of course, mimi huwaga nasema mapenzi sio pesa. Na ndio mtu kasema kwenye zile tabia nane za wanawake, mwanamke ambaye yeye tabia yake kila siku anataka vitu vipya. Kila siku vitu vipya. Yaani akiona simu mpya iko nayo. Akiona nini iko nayo. Akitaka hiki mpaka anafanya mume wake akaibe sasa. He, hao wanawake kwa kile hapana. Hapana. Lakini kama mume wako sometimes maskini Mungu anajitolea na kukupa laki 20,000, 50,000. Sawa na uwezo wake. Labda anafanya kazi ndogo ndogo hizi za saluni wapi mekaniki. Ni kazi ndogo za pesa ndogo ndogo. Akina kipata unaziona mwanamke ridhika na hiyo hali ndio uwezo wake. Hata kupe 5,000 hata kupe, kwa sababu wanawake walivyo. Hata sasa kuna wanaume wengine wana tabia, kuna wengine wana mtu na tabia mbovu sana. Yaani mwanaume kwa sababu tu anaona mwanamke wake ana kakibana, labda anachuza tomato sokoni, labda maskini Mungu anatirikaka tu vitu fulani, labda ana duka fasi fulani, anafanya tu biashara tu kutoa kurangulisha tu manguo, kuuzisha tu nguo, kuuza na kurangulisha tu nguo. Iko na tu pesa tudogo. Maskini ya Mungu ndo anasema ndo sasa huyo mwanamke ndo amekuwa mama, ndo amekuwa baba. Pako wengine wake mpaka wameomba duka zao maskini ya Mungu. Kwa sababu kuhudumia familia zao maskini. Hata kubali mume wake, anampenda mume wake. Anapenda mtoto wake, anapenda watoto wake maskini. Hata kubali mtoto wake apigike. Na sababu ambayo mimi huwa kila siku nakuwa mkali sana kwenye pointi ya pesa kwa wanaume. Kwa sababu inapenda kurudia sana, wanawake wanapenda pesa. Pako na wengine walipiga simu kusema, baba unatuachikisha huku wake zetu wanagumu. Sikilizeni vizuri. Wanaume, narudi tena kusema, kama hamwapi wanawake zenu pesa, hata hiyo kidogo. Unajua mwanamke ni mtu ambaye huaga hamaendi vitu vikubwa kubwa. Unajua mwanamke unaweza kumpata milioni moja, lakini akawa haipokei kikubwa kama vile umempa wewe mume wake. Hata umpe 10,000, umpe 5,000, wallahi kani mwanamke wa kuridhika na mwanamke wa tabia njema huwa anaridhika na anajisikia iko anaridhika sana. Sasa unajikuta mwanaume yuko ndani hapa sana tani ongembea wenye onesha pamoja wako kwenye ndoa, labda hata wanaishi pamoja tu ni mke na mume wako tu kwenye wanaishi maisha tu ya pamoja. Unakutana mwanaume yeye yuko ndani, maskini ya Mungu, kila siku, sikiliza vizuri, kila siku hanaga, kila siku be mimi sina. Ndio maana nikawaibiaga siri wanaume ambao mnatusikiza saa hizi, sio vizuri kumwambia matatizo yako mwanamke. Ili jambo nimeshaga wakataza sana. Ni jambo libaya sana kumwambia siri zako mwanamke, hasa kwenye masuala ya matatizo. Wanawake ni watu ambao wana roho nyepesi sana. Ni watu ambao wana roho laini sana. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye unapenda kumwambia matatizo yako, kakaangu nisikilize, kama unanisikiliza Abdul Karim Bofre yangu, nisikilize vizuri . Najua mko mnasikiza kipindi hiki na DJ Adija hapo. Mimi nakwambia kitu kikabisa, Bofu wangu, nakwambia ukweli.
ficha matatizo yako kwa mke wako. Kwa sababu hizi, sababu ya kwanza, ukiwa mtu wa kulalamika lalamika sana kwa mpenzi wako, sote mke wako au mpenzi wako, ukiwa mtu wa kulalamika lalamika, mwambie matatizo. Kila siku ukikuona kuna matatizo, bana be, wapi kweli leo hali ilikuwa nzito kweli? Bana wapi kweli be leo mambo yalipanziana kweli? Ah wapi be, wapi kabisa na kazini, bana kazini vitu vilihara kweli, sijapata hela. Na wapi? Yaani unaishi kwenye hiyo system hiyo. Mwanamke unajua anafanya nini? Si anakupenda, mnaishi naye, ni mke wako, anafagana kauka. Sikiliza. Anafanya kauka. Anasema, oh, mume wangu maskini pole. Mwanamke hata kukata nguvu wala hata kuonesha kama ana siri. Atajikausha tu, pole mpenzi mume wangu. Mungu ataleta khairi, labda hata kesho utapata. Bibi nacho imani, tukihangane, tukihangane. Na hata kama tukihangane. Sasa shida kuitakuwa itakuwa hapa. Sinaombea matatizo yako la. Labda maskini Mungu ulishamwambia be nikuruki maana kuna mtu anandai, anandai laki tano hivi ngoja zenda store wapi? Unakuwa zile franga zinikupaka ufungue duka fulani au unapaka ilikuwa ni deni nimechukua kwa Isaac, sasa Isaac anakosea rai kuna ndai dai sijui. Kwa sababu ushamzuiza kumwambia matatizo yako. Na nasikia kama ni tatizo ambalo linaenda kumfunga mume wake. Unajua hapa anafuataga nini? Unajua jinsi anafuatiaga? Anafanya angalau simu yake. Anaingia WhatsApp, anaangalia simu yake. Kaka anaangalia watu wanaenda naongea nao. Ah okay Juma Jokes, okay Juma Jokes vina jani vina ngapi tarehe 20 na ngapi vile tarehe 20 ngapi tarehe 23 pana baki kama siku 4 5 hivi Juma apoke acha niweze kuna mjisamisha Juma mambo uko bien ni aje wanje binazaga mwanje sikiliza mke wa mtu yo anaanza kuandika binazaga mwanje ni aje wanje ni fresh wanje uko bien uko fresh pio. Bwana si kawaida maskini Juma ajui ni shida nini sorry sio Juma niko tumfollow hata kwa wengine vijana ana sawa tu anje fresh sawa mna chat ni bia ni unafaa sikia sasa anakunenga bana anajua hizi tariki Juma iko na mponyo ashapokea au fulani hivi najua hivi tariki una yona anje niko nataka uniazime laki. Niko nataka uniazime laki ya kiamgole nitaskurudishia kweli mimi. Unajua hapa anafuata gani? Anamuomba huyu ila kusaji zile laki 5. Mwanamke anapambania mume wake, sababu anampenda. Anampenda kwa sababu wanawake ndio watu wa kwanza wajua wanakubaliwa umi zao ingie mashiki. Kabisa. Kwa sababu anapata taabu sana, anateseka na hangaika. Sasa kinachofuatia sana kitu gani? Anafaa natoka hapo anaenda kumtafuta, anafaa anapita kwa kale kajamaa kule mgeto. Mtani jamaa hivi kona kageto same fulani hivi. Au kutana hana tageto maskini Mungu anashika wazazi wake. Sikia tena vya jamaa kia bro, ni azime geto bana kuna kina nini mmoja inataka kuja hapa bana nataka nikini. Nataka nifanye operasyo. Watu wa mjini wanataka operasyo. Kuna operasyo nataka nilipue mara moja. Hapa sawa, mimi nataka hapa kwa free wana karibu. Halo, wanze nishafika. Wewe fika hapa mara tatu, ukifika hapo ukate uje. Mume hajui kitu iko zake maskini Mungu labda nyumbani iko mizo. Mwanamke anaenda kuchukua ile pesa pale. Kiki binaanza makiki mikiki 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 mle ndani. Anambia lakini wanje niko fu. Angalasa kubinaanziaga hapo. Mwanamke anaona nifanyaje? Sina namna, nataka hela, nataka hivi. Acha nifanye tu hivyo. Ya kutokea anatokea. Ehe, mkeo analiwa wazi wazi, vitu vinaenda wazi wazi. Na unakutana maskini. Alafu sasa angalasa sasa. Angalasa wanawake ni wabili sana. Anafanya kuja sasa kwa mume wake. Jioni ashafanya kufanya huko kwa sababu anaki ni wasiri. Mwanamke anataka kubebea kwa mimba usijui kitu. Afara kuja saa jioni. Yo be. Walai kweli. Mungu ni mwema kweli, Mungu akubali maombi yetu. Kulikoni. Bwana walai nashukuru kweli bwana. Nani hii? Shangazi ameniazima. Unasikia anakubandikia hata na shangaa mwenye maskini Mungu hata haujui hata ni wa wapi. Bwana shangaa tausi ameniazima laki. Lakini amesema be ngalitu simrudishia ge. Ayo maskini Mungu wallahi asante kweli mke wangu kweli asante kweli. Yo mke wangu we ni mke mwema kweli. Wana naenda hapo anakula bila kukula hajui ilitoka wapi. Amedanganywa, amebandikwa na kubandikwa huko. Shida nini? Hakufanya kwa ubaya. Nisikilizeni vizuri. Huyu mwanamke hakuyafanya kwa ubaya, sawa yametokea. Lakini kumbuka tena sema ajabu wanaume hawatoagi hela kwa wake zao wala wapenzi wao. Wanaume ambao wana tabia ya kuhudumia wake zao wala wapenzi wao wachofanyaga wakali wakali. Haki ya mama nakwambia uko wakali wakali kidogo tu uko bizana nikusema kuna nani kuna shana nani umeenda bila kunaga hamuna hela
akanajiamini tu kusimama yeye kwa sababu tu labda ni mwanaume ni nini, my friend. Sasa wewe haumhudumia ufanye hata danga, sasa unataka faini wewe, matatizo yote wewe ni baba, matatizo yote ushaka mtupiaga madami eh, sasa unataka faini. Mwanaume tuzoee, wanaume kujidhatiti, tuzoee kuweka hizi kuweka matatizo yetu, alafu tuzoee kuexpose furaha kwa wake zetu, kwa hao wapenzi wetu, tuzoee kuexpose furaha, tuzoee kuonyesha furaha. Unaona kina watu wanapenda furaha anytime, baby uko bien, uko fresh, uko poa, uko vile ah baby eh, mimi nashukuru Mungu kweli, unamchanganya baby una bari, niombe Mungu yani nataka ni pige deal ya milioni 50 yani hapa vumbi staruka bora bijaye kukatalia mbele lakini anajua yana yeah, baby wangu uko bana iko madili kabisa, ni l'homme d'affaires. Mwanamke yoyote anampendaga mwanaume mchapa kazi. Wewe mwanaume unasikiza saa hizi, nisikilize vizuri. Kama wewe ni mwanaume unashindaga nyumbani unakaa, wewe kazi yako ni rudo, kazi yako ni sinema huko, mpaka wengine wanaume wanakikalia kabisa mdusiguye. Mimi mama yangu shauri kunipatia ushauri, akanambia kijana wangu, kama umekosa kazi ya kufanya, Isaac mtoto wangu, kuliko ushinde mbele ya mke wako mnatazamana hivi au mbele ya mpenzi wako mnatazamana hivi, ndugu yangu, bora ukwepe, nenda utafute ligala ukae. Pakina madada kurantre rantre kabisa. Madame azoe kama hauzikagi nyumbani. Hakuna kitu kinampaga fear kama wanaume hamkijui. Iki wana saikolojia wanakubaliana kwamba kama kuna jambo ambalo uoga linawafurahisha sana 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 wanawake, ni jambo la mwanaume kutoshinda nyumbani. Linawapaga raha sana wanawake. Haimaanishi kwamba anakuwa hana shida na wewe, hana kutaki. No. Lakini ubizi wa mwanaume unaongezeaga mapenzi sana kwa mwanamke. Hasa kwa wenye wanaishi pamoja. Wewe ni kukunaga usiku mimi na tiro umechoka, afu hapo maskini mume kuja na mfuko hivi nyama chako sikanaga. Unakuja tena na kamkeke, unakuja na kambuka kuku, unaingia pale sheri chukua, unampiga na kadi bali. Au anaga birefu maskini ya Mungu. Au anaga birefu, anaga zaka matatizo. Unapita tu pale nani sijui ice cream jiani kule. Au siku moja weekend unapitisha na sheri. Unajitokea out wana na watoto madami. Kuna wanaume wanaishi mdoa na wake zao. Wana miaka kama 5-6 airuka kusoka sorti mangali wa sheri shushu. Mangali wa baby kwenye baby kule ufiance na ufiansai. Ndio wana kwa unachemuka we. Nataka mwende bichi, mwende wapi, mwende sawa, naelewa kama ukiingia kwenye maisha ya ndoa huaga panakuwa changamoto, riski zinakosekana na nini na nini na nini, panakuwa majukumu yanakuwa ni mengi, ndugu amejiongeza, sawa naelewa, lakini limoja limoja basi unamtoa out bwana, Biblia ipige mpodo kidogo tuitoke out, sawa. Wakati mwingine wanaume zoea kumpa mwanamke pesa ambayo hazina kazi. Hapana, hapana, wewe kila siku unipaga pesa mwanamke ni kwa sababu mnataka kufanya vitu fulani. Hapo na maanisha kwa wenye wanapendana hiyo washirishi wa shu. Yaani wewe kwa sababu tu mnataka kwenda unamtaka akupe vya kukupa ndio unampa hela. Au sasa sio mapenzi au ni mapengo. Sio mapenzi au ni mapengo kabisa. Wewe kwa sababu tu unataka tu kwa mke na mume sasa. Yaani mke wako ni kumpaka tu ile ratio kila siku. Chukua kaeme stock. Chukua kanunue nguo tena zimuhesabilia. Ona, chukua utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Hizi 30,000, 50,000 ni mfuko wa mkaa. Hizi ngapi? Hizi 30,000 ni hizi. Sheri, maisha ni magumu, maisha ni magumu, unachomoka. Sawa. Maisha yanaweza kuwa ni magumu, sawa. Lakini limoja limoja basi baba. Punguza depense, punguza mahesabu. Ah! Mwanaume, kuna wanaume wachoyo mpaka kwa uchoyo anaenda duka, anaenda sokoni kuemea mwenyewe. Ile mke asinigavui. Eti mwanamke ataninipaga. Eti mwanamke atakuoga vizuri. Nani alikudanganya ndugu yangu? Nani alikudanganya? Raha ya mwanamke ni kudokoa. Raha ya mwanamke ni kugavua. Kama mlikuwa mjui sana mwambie. Hii ni jambo ambalo liko automatically. Wanawake wanapenda jiko lao. Wanawake wanapenda kuwa free. Wanawake ni watu ambao wanapenda kujisante ales. That's when nilikuwa nasema nini swala la kushinda nyumbani. Ukishinda nyumbani kidogo anakuwa kama vile anahisi mibano. Bano ana. Unaona? Anakuwa kama vile anajisi haiko huru huru. Kwa hiyo wapenzi wasikilizaji wa PJ Classic FM, ndani ya kipindi penzi langu, wewe kama ni mdau na ni mpenzi wa kipindi hiki penzi langu, hakikisha my friend, hakikisha kama ni mwanaume usiwe mtu akushindashinda nyumbani alafu zoea kumpa mwanamke pesa ambazo hazina kazi. Sisemi kila siku, lakini sometimes mpe tu pesa mbe baby, hizi sekunde mbili ni zako.
Msi unajua utazifanya nini? Niye ndo unajua mahitaji yako. Sasa jamani, mwanamke akitaka nguo ya ndani, akitaka nguo ya ndani, akwambie bei, nataka nguo. Akitaka suti, bei nataka suti. Akitaka nini, nataka bei, nataka mswaki, bei nataka mafuta, bei nataka hivi, bei nataka mwanaume wakati mwingine jiongezeni bwana. Watu wa kiume kidogo wakati mwingine tujiongeze, kaka zangu jiongezeni. Si, kuna mengine mahitaji mwanamke anakuwa nayo ya siri, hawezi akakwambia. Mko mnajua hilo? Hawezi, ni mfano mwanamke kama kuna jambo linamtiaga haya, anasikiaga aibu kuja kumwambia mpenzi wake au mume wake, bwana nahitaji hela kwa tax. Bina mpaga shida sa, wengi bina washindaga hasa kwa mwanaume anayempenda. Bina washindaga. Sasa wewe kama mwanaume jiongeze basi. Ila kama mwanaume mwanamke kila mwezi kuna vitu lazima viingie, kuna hali ambayo lazima imbadilikie. Sasa atajistee vipi? Hana kazi, wewe ndo mshauri wake, ndo mpenzi wake, ndo lazizi wake, wewe ndo kila kitu kwake. Wewe ndo yule ambaye anaitwa, wewe ndo yule ambaye unaitwa kwamba hawezi ishi bila wewe. Sasa kama hawezi ishi bila wewe, kwani usimhudumu? Kwani usimtengenezee mazingira yako ya kujisikia kwamba, alafu kama kuna wanawake ni wagumu kutongozwa. Na sasa niwaibie ni siri. Kama kuna wanawake ni wagumu kutongozwa, ni wanawake ambao wanapewaga huduma za kweli. Ni wanawake ambao wanapewaga pesa na wapenzi wao. Wewe fikiria mwanamke kwanza anakupenda. Wenda ni mume wako au ni mpenzi wako, anakupenda, ni mpenzi wako, ni mke wako au ni mpenzi wako, anakupenda. Kwanza moja ile au anakupenda. Alafu pili, uwe unampa huduma chenye anataka anapata. Haimaanishi kwamba utaenda kuiba chenye hauna, utamwambia baby, nivumilie, tusubirie, tufanye. Lakini na hapo pia mwanaume, sikilizeni vizuri, chunguzeni asili wale wanawake bisuma. Pako wanawake bisuma, utaona mwanamke yeye ana harizikaji. Ni mwanamke yeye anakitaka, kikiona nguo mpya imetoka iko nayo. iPhone hivi, pako iPhone 13, iPhone 14 itatoka kesho kutwa. Kuna dada washakuruka nayo. Yaani dada wa madepansa yeshaga au yo kimbia. Huyo kabisa bro, timka, huyo sio yeye, huyo ni shetani ya mwanamke. Lakini mwanamke ambaye hana makuzi, hana marefu, hakusumbui. Hutusikia anakuambia bei, nipatie hela ya mafuta. Hutusikia anakuambia bei, nipatie hela ya kusuka. Hutusikia anakuambia bei, nipatie hela ya kuteksi. Hutusikia anakuambia bei, nipatie hela hivi. Hana hivyo vitu. Lakini we mtoto wa kiume kwenye maskini ya Mungu, akili yako haijiongezi. Kama akili yako imehama wapi? Kama unafikiriani hana shida navyo, unajikausha, tunajikausha, tunajikausha, tunajikausha. Akikuomba, sha be, sina kweli, subiri. Sawa, wewe baki subiri, utakuta mwana sio wako. Turudi kwenye mada yetu haraka haraka kumalizia, ili tuache muda kupiga simu. Shakuwa saa 4 na dakika 39 na studio za PJ Classic FM. Tulikuwa tunaongelea maswali matano ambayo unatakiwa kuyaepuka kabisa. Unatakiwa kuyawaza, kuyafikiria kabla haujaamua kuachana na mpenzi wako. Kwa hiyo ndio haya ambayo tulikuwa tunachakambua ndani. Tulikuwa kwenye jambo la tatu tukasema, je, nitapoteza nini endapo nitakubali kuvunja mahusiano? Sasa ndio hali nilikuwa nasema. Sasa wewe mwanaume, kama umpagi mwanamke hela, haumhudumiai, kwa sababu hakuna kitu utampaga mwanamke kitamfurahisha zaidi ya hela. Hilo tukubaliane, my friend, kaka zangu nisikilizeni vizuri. Na kinu uzote, kwa sababu kama ni kado utamletea, usitakomenua hela. Wakani mchezo. Kama utamtoa out, si hela. Kama utafanya, si franga. Kila kitu kinazunguka kwa franga. Maana yake, kama haumfanyii vitu vizuri mwanamke wako, haumokipe, like, umuonishi kimoni mwanaume wa peki katika maisha yake. Ni mwanaume ambao unaweza kumfanyia vitu ambavyo wanaume wengine hawakuwahi kumfanyia. Ataokopaga vipi kukuacha? Hata una taabu. Ukimba, ndio leo wanaume unasikia. Sio wanaume wa maskini tuna matatizo sana. Ndio nilikuwa nimesema. Tulikuwa na mazarauzarau sana. Unasikia? Be. Mimi tunaachana. Tunaachana, tuachane. Ushasikia unaenda kumwambia mwanamke hivyo? Unaenda, yani umeenda na masirasira wako wa kuku. Unajivimbisha. Chuma huyo anaenda na vipi? Sema ulikuwa umekawia. Na mimi nataka niishe. Tena sasa hii anakufanya kwa serious. Kuna jamaa alikuwa anamuingilia huko inbox, tayari anaenda. Anaenda kabisa, anaanza, "Abe, niko nakutania." Ulikuwa unanitania? Basi mimi siko nakutania. Kwa nini? Haoni taabu kukuacha wewe? Hako sasa umumariki. Haoni shida wewe kukuacha. Haoni shida kutoka kwenye ndoa. Kwa sababu hauna special, hauna vitu vya special. Mfanye mwanamke wako awe special, my friend. Mfanye mwanamke ajisikie kama akiwa na wewe ananenepa. Kila mtu akimwona, "Bifatu menenepa." Ya shura.
Mashallah, ale anafanya kazi. Eh nani? Ukipita hivi bana mashallah. Eh Aziza. Mashallah, mke wako anafanya kazi. Eh bana fulani. Eh kweli kabisa, hongera mke wako. Mke wako anakuwa kutengeneza. Ivyo binu biragyohera umukobwa. Ile tu bina mpaga raha mwanamke kiasi ya kwamba unaweza kumnyima kila kitu, lakini hiyo tu inatosha kwake. Sasa unataka nini? That's why nimesema jambo la nne, je, nitapoteza nini endapo nitakapochukua maamuzi ya kuachana naye? Ndio maana hii sasa inakuwa ngumu sana kwa wanawake ambaye anahudumiwa. Akiona mpenzi wake ambaye alikuwa anamhudumia, alikuwa anamfanyia kila kitu kwenye maisha yake, alikuwa ni kila kitu kwenye maisha yake, alafu anamkwepa au anataka kumwacha au wamekorofishana, anaanza kufikiria kuachana. Mara nyingi vinawasumbuaga sana mapenzi kuachana. Mara nyingi zana kwa tabu, kwa sababu anasemaga nani ataziba pengo la mpenzi wangu? Nani ataziba pengo? Nani? Mwanaume siku amekuwa ugumu, mwanaume siku anakuwa hawajiambii nani. Ndio maana moja hapa pia nataka pitch ndani mbio haraka haraka. Ndio maana na pia napenda niwaambie wanawake, mwanamke unanisikiliza, kama uko kwenye mapenzi, hapa sio waolewaje wala wawaje. Nasema na maanisha wanawake ambao kwenye mahusiano, wako kwenye mapenzi. Kama nisikiliza vizuri, kama una mpenzi wako, una mwanaume ambaye, hii nitakuja kuirudia ndani. Wanaume watano ambao utakaoona, utakapoona usimwache. Mwanaume mwenye tabia tano ambazo ukiziona usikubali kumwacha, huyo mnganganie mpaka eleweke. Moja mwa hizo tabia, utakapokutana na mwanaume ambaye anasoma hisia zako bila wewe kumwambia. Hii ni mwanaume tu akija tu anakutazama. Anaangalia tu anakutazama, sikina Mungu. Baby wangu anakaenda kuja kusuka. Anahitaji kwenda bechukua hizo pesa tuenda kusuka. Unaona? Yeye mwenyewe hamnavyo, lakini anasikia haya kuambia. Akishona anamwambia, "Ah, asa kweli undo mwanaume." Kidogo tu kidogo hivyo ushampiga hela. Ana be nenda ufanye hivi, fanye. Yani unamhusisha kwenye matukio mbalimbali. Yani unacheza na hisia zake. Unavuruga zile hisia zake. My friend, lazima atakuwa ni mtu special sana kwake. Kwa sababu wanaume wachache sana wapo. Wachache sana. Unakutana mume maskini mko kwenye ndoa pale, unakutana Abdul Karim pale kwa DJ wake. Eh bana, yani akimtazama tu mke wake anasema, "Mke wangu pameshaenea, kama anahitaji kidogo at least nimfanyika kitu fulani." Anatazama kelki shoes anachingitira, apata mahela anampa. "Sheri, uende ufanye ka shopping huko, uende ufanye hivi, uende ufanye." Hizo ni la zako, hizo sijui utafanya nini. Kama utafanya hizo bila vibu chumukobwa mnanipishaka mwanamke. Na hapa nisikilize vizuri. Sio kwenye mapesa mengi, ni vitu tudogo tudogo sana ambayo tunafanyaga mwanamke anajisante alas. Ile ukiwaga mtu asina. Watampa na anakupenda huko, watamfumua na watakimfumulia kwako, mwisho wa siku utakutana huyo mtu sio wako tena na unampenda, na mwisho wa siku ndio panatokea mausaliti. Mnaanza, "Oh, amenisaliti, wanawake ni wabaya, wanawake wanapenda pesa, wanawake ni hivi, wanawake ni..." No. Nacho mu Marie na aliona kama kuachana na wewe habimwambii kitu, kwa hiyo mafu. Jambo la nne haraka haraka. Je, la kujiuliza, jambo la tano kabla ya kutoka kwenye mahusiano ambayo uko ndani yake. Jambo la tano ni je, nitapata bora zaidi yake? Hili jambo la muhimu pia kabla ya kuamua kuachana na mwanaume au mwanamke ambaye uko naye kwenye mapenzi au mwanamke unataka kuomba talaka. Ndio maana watafiti wanasema kwamba 50% na 55% ya wanawake ambao wameolewaga wakaachikaga, kila baada ya miaka mitatu au minne waga wanajuta sana. Wanajutiaga sana ndoa zao, kwa sababu mara nyingi anajikutaga ametoka kwenye ndoa hii kwa kufikiria kuwa ameacha mwanaume mbovu, ameacha mwanaume kiforogobe, ametoka kwenye ndoa mbovu anaelekea kwenye ndoa nzuri, au ameacha mahusiano mabaya anaelekea kwenye mahusiano mazuri, na mwisho wa siku anajikuta amedumbukia kwenye mahusiano mabaya. Kuna wengine maskini na Mungu anajikuta ndio maana jambo la nne ni muhimu sana. Je, nitapata bora zaidi yake? Kuna jambo hapa natali lizungumze kidogo. Kuna wanawake wako hivi, anakuambia, "Be, mimi kusema tuendelee tunapendana mimi na wewe, inabidi tuoane." Sikiliza, "Mimi nataka tuoane, nataka mtambulishe kwenu, nataka dilili." Eba anakutia pressure kabisa, "Nataka viwe vikubali vikatae shaka ko biba. Kinyume hapo hakuna amani ambayo utanipatanaga." Nisikilize sasa vizuri dada yangu, ambaye unanisikiliza, kama uko na hiyo tabia sasa. Unafuna jikuta wewe ni mwanamke ambaye unataka hicho kitu, sawa? Na ni jambo lizuri, mashallah. Unataka mpenzi wako, unataka mpenzi wako mtoke kwenye mashirishi shu, mwingie kwenye mapenzi, sasa mwingie kwenye ndoa.
Lakini anakuambia be subiria, tungali tunajipanga, hatuna pesa mpenzi wangu, hatuna hela, hatuna kitu. Kwa hiyo tusubiri, tutafute kwanza pesa, tutafute kwanza maisha ili kesho kesho sisi tukavurugana, sisi tukaishi maisha ya kuombaomba. Hivi siko vizuri kiuchumi. Mwanamke anakataa, hapana hapana hapana, nataka kuolewa, nataka kujenga maisha. Ni bana miaka imesha nikuwa na mingi, nimejipaga mpaka ngoneo sana kabisa, nakwambia mimi nari haikiringo, huyu mwaka ukiisha mimi sijaolewa. Kabisa na kama nitakuwa nimechelewa. Oh, kumbe kwa mkompetisio. Sawa. Huyu hivi sana fana achana Juma maskini Mungu anamwacha. Anaacha mtoto wa watu, Juma anabaki hapo kwenye maumivu, anakuja kukaza menuna, amesirika nini? Juma nini? Kumbe jamii salitiwa kimya kimya. Sasa, sio mwacha Juma juksi wa watu. Haya, unaenda sasa kukutana sana na kiforogobe. Umekutana na balala mwanaume. Ndio maana tunaambiwa Tero mwanaume sasa. Yeye maskini mwana alikuja na speed ya ile ile anataka kukuoa. Sikiliza, anakuja vile vile. Anakuja mwa ile sasa wewe unataka emo. Bina nataka kukuoa, bina nataka hivi, bina nataka nikufanye hivi, bina nataka kabisa mimi nitafike kwenu nikutambulishe kwa wazazi wangu. Anakufanyia vitu wenyewe na ndio ulikuwa unataka sasa. Kumbe ule mwanaume amefuchika makucha. Kuna dada mmoja na mstiri jina, najua majukisi najua atakuwa anamjua. Huyu dada najua kuna hata baadhi ya wale ambao watu wa karibu yangu wako nasikiza video size watakuwa wanamuelewa ni nani. Huyu dada aliozeshwaga na mama yake kwa nguvu tu. Kwa nguvu akaozeshwa na mama yake. Alafu mama yake alipomuozesha akawa amechukua yani nolewa mama anapenda pesa, akaona mwanaume wa pesa nini. Alikuwa na jamaa mmoja kwa ana date naye, alikuwa tu jamaa tu mshikaji ana pesa ana kitu. Sasa familia kuona mwanamke wakamkataa yule mwanaume, akasema hatumtaki yule mwanaume, hata kusaidia nini. Mwanaume mekanisio wa Uterere anashindaga chini ya magari, akipata 5000 anaona amefanya fete lili, angalia yule mwanaume wa Dubai sivyo. Hivi sasa ni mvakansi pa wazazi, yani wazazi wametupa mpaka ama vizee bara taibanga roba vizee. Akamwambia bebe, mimi sinta kuleta Ulaya, nitabidi na mimi nje niishi Burundi kwa sababu Burundi nimejengaga nikafaa hivi. Sasa huyu mwanamke sasa leo amekuwa kwenye ndoa, mpaka hivi tunaongea mimi na wewe, anakuwa kwenye ndoa, ana miaka takriban 4 kwenye ndoa. Leo mwaka wa 4 ndio anakuja kugundua kuwa mume wake alikuwa na watoto wa 4 nje, na kila mtoto iko na mama yake, na kuna mama mmoja yuko mwaita sivile, na maskini ya Mungu hawa watoto walikuwa hawajui yesha za naye mtoto mmoja, na mtoto mwanamke amekonda, amepungua, ameisha. Stress zimekuwa stress, mpaka mama yake anasema Mungu wangu, anambia mama tazama vitu nitupaga hemo. Sasa leo imekuwa shida, leo imekuwa tabu. Wazazi ambao wanapenda pesa jamani, wanapenda maisha ya kuwapeleka watoto kwenye wataki ni jambo libaya sana. Ndio maana muache mtoto achague maisha anayotaka yeye. Hii ni mada nyingine tutakuja kuirudia hemo, lakini haraka haraka nilikuwa nasema kwamba wazazi mnatakiwa kuelewa kuwa msiwapelekeshe watu wenu, kwa sababu mwisho wa siku mnawapelekea kwenye matatizo mazito. Sasa hili jambo la je, nitapata bora zaidi yake? Alimwachaga mpenzi wake wa zamani maskini Mungu, ambaye leo ni tajiri, ana magari, ana kampuni, ana vitu vingi, ni manager kwenye kampuni fulani hivi town, na anafanya mambo mengi sana. Lakini sasa leo anakuwa maskini Mungu anataka yule ex wake, anamtaka yule kijana hajaoa. Sasa mimi mtu mwisho wa siku nitajirudia kwa yule kijana na iko kwenye ndoa. Hii maana yake nini? Maana yake kwamba ni jambo la hatari sana hili. Ni jambo la hatari sana, kwa sababu ni kabla ya kuamua kuacha kutoka kwenye mahusiano, fikiria huyu mwanaume nikimwacha nitapata zaidi yake. Huyu mwanaume maskini na Mungu Juma Juksi huenda iko na makosa mawili, iko na makosa labda maskini mwanamke wangu napendana naye, labda maskini kana tatizo tu moja la kusema sana, kana nisumbua sana. Lakini swali ni je, huyu mwanamke nikimwacha unampata wa zaidi? Tazama mazuri yake mengi, achana haya mabovu yake, haya mabaya yake, maskini ya Mungu. Rekebisha, uenda Mungu atasaidia. Kwa sababu ukitaka uruke, ukitaka ujichanganye, uruke na wengi, uruke na umo unaona, mwisho wa siku utajikuta unaumia. Unamwacha uzoreka visura, uzozane kama ndo wanaitema siju. Mtamalizia mgani wenyewe. Kwa hiyo ni unaacha unatoka kwenye mkojo unakanya kwenye kinyesi. Hivi ni vitu vya hatari sana. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, kwa haraka haraka kumalizia jambo la tano ambalo ndio la mwisho
kwa kufunga mada yetu ya leo, ni je, kuna chochote cha kurekebisha baada ya kuona matatizo baada ya kujigundua kama labda maskini Mungu huyo mwanaume au mwanamke ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, nataka kumwacha, lakini kuna chochote cha kurekebisha kwenye mahusiano yetu? Inawezekana kuna kitu cha kurekebisha, inawezekana unataka kuachana, unataka umuhibu huyo mwanaume au mwanamke ndani, huko unaomba talaka, mwanaume ndani huko unaomba, huko unataka uachane na mke wako, uenda kuna jambo la kurekebisha, kuna vitu tu vidogo tu vya kurekebisha, rekebisha hapa na mwisho wa siku mkaishi zenu vizuri bwana, mkaishi vizuri tu maskini ya Mungu. Kwa hiyo fikiria, nataka nijitoke kwenye ndoa, nataka nijitoke kwenye mahusiano, nataka niachane na mwanamke au mwanaume. Hivi tukikaa tukarekebisha haya matatizo madogo madogo, sisi tunaweza tukaendelea maisha yetu yakawa vizuri, tukalea familia yetu, tukalea watoto wetu, tukajipendania, mwisho wa siku tukaoana, tukajenga familia, tukazaa, tukafikia kwenye mambo makubwa. Mbona mwanaume ni mwanaume mwenye maono makubwa sana kwenye maisha yake? Mbona mwanaume mwenye vizio kubwa kubwa kwenye maisha yake? Kwa hiyo siwezi nikaendelea nayo na mwisho wa siku nikaeleweka. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana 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 ambayo mpenzi msikilizaji unatakiwa kujua. PJ Classic Fam, kipindi ni penzi langu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumamosi samedi saa 3 mpaka saa 5 usiku, kinaletwa kwenu na mimi Isaac Classic. Tunaelimishana mambo mengi sana kuhusu ndoa, malezi, mapenzi, usaliti, suluhisho na mambo kem kem juu ya mfumo mzima wa mahusiano. Tupo mziki kidogo afu baadaye na kuja kufungua line. Mtuambie darasa la leo mmefaidika nini, mmeelimika nini, na lipi mngetipenda zaidi kuweza kuboreshwa ndani ya kipindi hiki. Hasa msisahau kwamba PJ Classic FM inaeneza sasa miezi miwili, kwa siku ya leo 23 tayari ilikuwa inaeneza miezi miwili. Tumeposti kwenye kurasa wetu wa Facebook pale, PJ Classic FM 97.3 MHz ni radio mpya ambayo tayari inarusha matangazo yake sasa hivi. Mpaka hivi imesha kuwa na miezi miwili imerusha matangazo yake, na kuna mambo mengi sana mengi yanapitia hapa katikati. Ni jambo gani ambalo umeshalipenda, jambo gani ambalo hujalipenda? Yote hayo tunaomba pilika pale kwenye comment Facebook, alafu twende sambamba. Mimi naitwa Isaac Classic. Chuma Jux alikuwa anashika imagine na kipindi hiki, muda si mrefu mtakiona pale Facebook. Najua watu wengi sana wata enjoy na wataelimika na darasa hizi. Na kuna SMS nimepata hapa, Juma Jux anasema vipande vidogo vidogo ambavyo ni vya muhimu kwenye darasa kama hizi, mimi navikata alafu vinakuwa vinatembea WhatsApp ili watu wavipate zaidi, na inakuwa ni promotion nzuri ya vipindi vyetu. Mimi naamini kwamba ujumbe tayari nitakuwa nimeufikisha. Mimi ni Isaac Classic. Dakika chache ambazo tunabakiana nitakuja kufungua line ya simu, alafu tutakuja kupiga tutakuja kuzungumza na nyinyi wapenzi wa PJ Classic FM, hasa kipindi penzi langu.